Maswala ya kuchomwa shule si maswala ya Kilifi County peke yake, wala si maswala ya Kilifi South. Generally, maswala ya kuchoma shule ni issues to do with discipline. There are some cases which are genuine, there are some cases which are not genuine. Ukichunguza sana, haswa kwa upande wa Kilifi South, utovu wa nidhamu unakuja na issues mara nyingi to do with the mitihani ile ambayo kwamba wanatakana kukaa kuifanya. Sasa watoto wengine huwa pengine wamejipanga kwa njia ile ambazo si za kisheria. Pengine wanatarajia kwamba watapata mtihani kutoka mtihani gushi, ama wanapata wenyewe wanaliita gomba. Sasa iwapo kwamba wanakuwa subjected kwa mtihani ambao uko nje na vile walikuwa wanatarajia, kwa huwa wanapata nafasi ya kutafuta vijisababu na wanafanya nini? Wanachoma shule. Hili ni moja. Pili, kuna some sort of peer pressure. Sio wote wanakosa nidhamu. Utapata pengine watoto wawili watatu wanaenda wakaa wanapanga njama kwa sababu zao ambazo kwamba hazieleweki. Wana influence wengine, wanachoma shule. Tatu, inawezekana pia vile ambavyo ulikuwa umebaini kuanzia mwanzo ya kwamba kuna wengine walimu wengine wamekuwa wamekaa zaidi katika shule moja, wamekuja wameingiliana na hawa wanafunzi mpaka kiasi cha kwamba hawaheshimu kama walimu. Haya yote huu ndio yanasababisha utovu ambao tunauona. Lakini kwa upande wangu mimi nimechukua initiative ya kwanza ya kukaa na kuwa na vikao na watoto na wazazi wao. Najua ni hatua ambayo kwamba italichukua muda. Nikiangalia Kilifi South ni eneo bunge ambalo kwamba ni kubwa na niko na mashule mengi, lakini iwapo kwamba nitaweza kukaa na wazazi na hao wanafunzi one on one, nafikiria pressure kama hizi zitaweza kufichuka na tuweze kupata suluhu. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tayari nishaianza, na Jumatatu hii tayari nitakuwa na shule ya Bungu na nitakaa na wazazi wa form 4. Wale watoto ambao sisi tunawapa bursary, tunafuatizia na kuone ya kwamba wako na discipline katika shule na hata nyumbani. Nimezungumza hapa na nikasema ya kwamba mtoto yeyote yule ambaye ataonyesha ya kwamba hana discipline, basi hata tunaweza tukakatizia kama ni scholarship, kwa sababu tunatoa scholarships kwa watoto wote ambao wanaenda national schools. Lakini tukigundua ya kwamba wewe una discipline, tutafikiria kukata hiyo scholarship, hasa kama you are not performing in class. Na tukigundua ya kwamba wewe labda uliharibu mali ya shule, hiyo basi ni automatic tutakata kabisa, sababu sisi as NGCDF tunajenga dormitories, tunajenga classrooms, tunajenga toilets kwa watoto wa shule. Halafu tuje tusikie ya kwamba wewe ile dormitory ambayo tulijenga uliichoma na tunakupa scholarship. Hiyo tutakatizia mara moja.